aspects and their mandates. Zaidi ya wanawake 500 katika eneo la Risa Kajiado Kusini wamenufaika na mradi wa kujiboresha kifedha, namna wanavyoweza kupata fedha, kuziekeza na kuzitumia kujiinua wenyewe kwa wenyewe, yote yakiwa chini ya mpango ya uhamasishaji wa kujikimu kifedha. Mradi huo pia umewapa fursa ya kujifunza na kisha baadaye kuhitimu na kukabidhiwa vyeti vya kufuzu. Kando na hayo, wamehamasishwa pia kuhusu ubora wa lishe bora haswa kwa watoto wao, jambo ambalo hawakuwa wanalitilia maanani hapo awali. Wametusaidia wamama, wametufundisha jinsi ya kuweka pesa na kukopa na kujisaidia kusomesha watoto na pia kununua chakula. Na pia dandala yao wametusaidia pia na kujua hali ya nutrition, jua lisha bora. Tumeanza na table banking na Mary Crown. Mary Crown, tukifanya Mary Crown, kama mimi ama mwingine ajiesi, tukifanya hiyo Mary Crown, mtu anachikua, anauza na sukari ama mafuta kidogo ya petroli, ndiye asishindwe kufanya na wengine. Jambo muhimu kwetu sana ni mama awe na afya bora, na awe na nutrition bora, na awe na uchumi bora kwa mfuko. Leo tumekutana na zaidi ya wamama 500 ambao tumekuwa tukifanya kazi nao kwa mwaka mmoja. Wamekuwa wakifanya table banking, wako na kitu inaitwa Green Movement Group ambayo wanatumia hiyo kujifunza mambo ya climate smart agriculture.